tu ita uninde, ita uninde, ita uninde, ita uninde, ita uninde, papa. Mshere ulangwa Flora Ambiyo. Nye wali omkhae wa Maremu John Okeno, wali wakhale. Omwene uwefwe kwa kulu kwa Amera keke. Mbimbi kitibona kabanda Amera koko? Flora Ambiyo. Flora Ambiyo. Uwebu loku vlaena, ulumibu loena? Onda isirandu. Isa isirandu. Bola kabandu mbu. Mama uwo yalango wina? Mama anje yalango Esther Andati. Esther Andati. Ne papu wana yalango wina? Robert Okudu. Robert Okudu. Onyelo kumbuka huo mbu wasoma mpaka mkilasi ya hanga? Ya hane. Ya hane. Na wasoma la usikuli ilena? Uisero. Uisero. Na nukuito upande wa masoma kani lanu watu hakilashina? O watu ha standard 4. Lua lua hatu halano wa hakubu ya lano wenye kutera. Wamala no tehae. Nani wine wa kuteishia? John Okeno. John Okeno nyo wa kuteishia? John Okeno unarulae. Ebelukulu. Onyelukwele za kumbimbi kiti historia ya abalukulu. Wamanya shina abalukulu vano. Na abashisa. Nelibala abashisa vano. Abashisa vano abalukulu vano. Wala kuta historia abalukulu. Mbimbi kiti. Wamanya abalukulu shingana bangu. Elia nunu chomanyirita. Kijira ino ne isa. Lakini isa ino kubere nda balukulu tinzu tofoto foto foto. Onyelo onyo okorwa kota? Okay. Na Luisa nganote yakanga ku John Okeno. Bola ku. Nyasaye yamale naba barikia nabana. Bola ku mwana uwo kuranga wa habili no tsorio. William Ongweni. William Ongweni? Oundi? Francis Okwako. Julius Odero. Julius Odero. Oundi? Robert Ogutu. Robert Ogutu. Abagana? Florence Otubula. Florence Otubula. Oundi? Felice Omari. Felice Omari. No oundi? Luwabena. Nyasaye lano ni ya kubarikia mwa hatesha ni ya lano mwaru lano. Oborenje mwati yako Mombasa. Mombasa ano mwemenya ubele kabile? Kisauni. Mwemenya kisauni. Nati yanga mrelwe. Nimuru lao mwati ya Tanzania. Mwati ya Tanzania. Nyelo kumbu kwa mwaka kumwati ya Tanzania? Mwaka kumwati ya Tanzania. Mwaka mkumikarano. Nende mnaani. Niwe Okeno uno ya tianga mrelwe na ibisebi ya nebo wano hula kasi wakula kibi ya shara wakula kushindu china wakula kushindu wakula kala thali ya pole pole sasa ino onyalo kumbota ku abandu basho noso makuskuli abarufu kibobobu wabayanga nabo obolenji wabayanga mpira kwa bakana kuna. No, nyalo kubola kwa barafiki bobo, mabaya nabo. Abaya ngande Dibora. Dibora. Mba nende Neondo. Neondo. Mba nende Unyona. Unyona. Sasa kanona mkwa malei. Ino ni history ikwa kabola nga ya Flora. Walo mshiere wa marehemu John Okeno. Nenda no isa, nini mbalukulu. Ne reportanga kano unono mshiere Flora nyasaye akulinde sana na Mungu akubariki sana karibu sana na Mungu akubariki sana akuongeze siku asanteni sana wasikilizaji
Mie mwenyewe ninaye report hizi habari ni mimi Francois John Okeno. Karibuni nyote kwa hii historia. Asanteni sana. Finyaza kando kali mara moja.
wize kwa imani sisi tutashinda kwa imani kwa imani kwa imani tutashinda kwa imani kwa imani kwa imani tutashinda. Tutashinda kwa imani.